Samahani sana kwa matatizo ya mitambo, lakini tumerudi. Mwaga damu tupatanishwe mtu na mtu si walipatanishwa jaluo mkikuyu walipatanishwa mbara mpwani wote wamepatanishwa tengeneza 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 Yanyosheni mapito yake na kila bonde lijazwe kila mlima ni lazima ushushwe tengenezeni njia ya Bwana yanyosheni mapito yake na kila bonde lijazwe kila mlima ni lazima ushushwe Mtakachamfunguni shati aina me ukitaka kumona Mungu tengeneza njia zako wache ugomvi hasira wivu fitina chuki ni mbaya kwa nini ufe mapema mkaribishe Yesu maisha ni mwako akutengeneze uwe kiumbe kipya tengeneza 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 tengenezeni njia ya Bwana yanyosheni mapito yake na kila bonde lijazwe kila mlima hapo ni sawa kabisa. Kwa sababu unajua vitu ambavyo umetengenezwa na mikono ya mwanadamu huwa zina fail. Ndio unaona mitambo yangu ili fail pale nyumbani. Mali niko pia sometimes nakuwa network inaleta matatizo kiasi. Alafu wimbo pia nilikuwa siweka kwenye system yangu. So network ikakata ghafla. Okay. Wimbo inaitwa itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Itengenezeni njia ya Bwana, niko na sikiza tune yake ni chord number 5294298. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Unajua Isaiah 500 years kabla ya Yesu kuzaliwa alileta maono, anasema kwamba sauti ile ya kwamba sauti ya mtu inalia nyikani sema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. 500 years later Isaiah anaanza kuhubiri akisema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde lijazwe na kila mlima
ukaweze kushushwa. Sasa ndio wimbo unasema itengenezeni njia ya Bwana. Ukitaka kunipromote katika Skiza Tune ili mtu akikupigia simu pia akaweza kuburudika kiasi, wimbo code number ni 5294298. Hiyo ni Skiza Tune code ya wimbo itengenezeni njia ya Bwana. Anasema mtaka cha mvunguni shari ainame, ukitaka kumwona Mungu tengeneza njia zako, uwache uongo, hasira, wivu, fitina, chuki ni mbaya, kwa nini ufe mapema? Hapa kwa chuki ni mbaya, kwa nini ufe mapema, mwalimu wangu alinifundisha hivi. Nataka nikufundishe pia wewe siku hii ya leo, ya kwamba ikiwa unamchukia mtu na unamkasirikia na unakataa kuongea na wewe na yeye, ni kama kukunywa sumu ili mwingine afe. Na kulizaje atakayekufa ni nani? Ni wewe mwenye kunywa sumu. Chuki ni mbaya, kwa nini ufe mapema? Umeona? Chuki ni mbaya, kwa nini ufe mapema? Sikiza tune yake, nimesema ni kwamba ni namba 5294298. Sikiza tune ya wimbo, sikiza kidogo. Sikiza, itengenezeni njia ya Bwana. Wacha inakuja, inakuja kama hivyo. Ngoja, ndio hiyo sasa. Come on! Wajua mimi ni mwinjilisti, sasa hii ni my favorite. Nikisema itengenezeni njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, lijazwe imani, lazima ushushwe. Tengeneza njia ya Bwana, mapito yake lijazwe, ni lazima ushushwe. Unaona? Ni vile katika uimbaji inakuwaga dakika chache, ujumbe ni mpana. Eh? Kwa mfano, huu wimbo kama nikawa niweza kupewa mchana kutwa ni wimbe, ningesema mlima ni kiburi, mlima ni fitina, mlima ni uongo. Kuendelea. Sasa tengeneza njia zako. Itengenezeni njia ya Bwana. Wewe mwenyewe unajua maisha. Kuna watu watatu maishani huwezi kuwadanganya. Huwezi kumdanganya Mungu. Huwezi kumdanganya Shetani, na huwezi kujidanganya wewe mwenyewe. Naona, sometimes kuna watu nasema, oh, mti ulio na matunda ndio unapigwa mawe. Na nakwambia sio mti ulio na matunda unapigwa mawe peke yake. Hata mti ukiwa na nyoka uko juu inapurwa mawe. Nielewe vizuri. Kama nyoka yuko juu ya mti pia inapigwa. Kwa hivyo sometimes wengine watu wanakuambia, "Hey dada uko hivi, ndugu uko vile." Wewe unasema, "Ah, wajua mti wenye matunda unapurwa mawe." Yaweza kuwa kwako sema tu ni nyoka. Tengeneza njia zako. Sikiza wimbo wetu, tunaendelea. Amani kwa upanga, mimi natangaza amani ni kwa Yesu. Alimwaga damu tupatanishwe, mtu na mtu walipatanishwa. Jaluo Mkikuyu wamepatanishwa, bara mpwani wote wamepatanishwa. Umesikia? Upatanisho. Eh? Reconciliation. Bwana alimwaga damu ili tupatanishwe. Muhutu na Mtutsi. Kulikuwa na genocide vita kule Rwanda na Burundi. Eh? Na makabila yalikuwa ni mawili yanapigana. Lakini kwa damu ya Yesu wamepatanishwa, wanaweza keti meza moja. Hapa Kenya kuna mahasimu wakubwa, Mjaluo na Mkikuyu, lakini pia vile vile wote wamepatanishwa. Mimi katika kanisa langu nashukuru Bwana, ile kanisa ambayo nachunga, I mean kanisa la Kristo ambayo nachunga mimi, niko na washirika ambao ni wa Kikuyu, and they are brothers, na mimi ni Mjaluo. Kwa hivyo hata Mkikuyu na Mjaluo wamepatanishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna ile kukuna wakati wa Kayabombo, mbaya narudi kwao,
Lakini damu ya Yesu imetupatanisha wengine tutafichwa na watu wa pwani. Kwa sababu gani? Tumekuwa ndugu kwa damu ya Yesu Kristo. Mbara mpwani wote wamepatanishwa. Tengeneza, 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 njia ya Bwana, mapito yake. Njia ya Bwana, mapito yake, lijazwe, ni lazima ushushwe. Umesikia? Leo mimi nataka kuwa sauti ya mtu aliaye nyikani, ambaye ilitabiriwa na Isaya, ikatabiriwa na Yohana. Leo nataka kuwa sauti ya mtu aliaye nyikani. Wapendwa makanisani, tumezoea kuambiwa tunaenda Ulaya, tunapata magari, tunajenga nyumba, na njia yako haujatenganiza, hujatengeneza njia ya Bwana. Ndio maana kitabu cha Deuteronomy mlango wa 29 mstari wa kwanza na wa pili unasema, ikiwa utasikia sauti ya Bwana kutunza na kutenda maagizo ni kuagizayo kwa bidii na baraka hili. Oh, haleluya. You know, sometimes I feel the power of God. Sikiza. Ikiwa utasikia sauti ya Bwana kwa bidii kutunza maagizo nikuagizayo leo, na baraka zitakufuata. Hautakuwa na wakati wa kupatiwa unabii za urongo. Baraka hautafuata baraka, baraka zitakufuata. Lakini tengeneza njia ya Bwana maishani mwako. Palipo na bonde, wacha ijazwe maishani mwako. Palipo na mlima, wacha ushushwe. Sikiza, tunaendelea na wimbo. Hii ni mahubiri sasa. Nimekuambia kuna mengi ambayo tunaweza kuimpose katika wimbo, lakini ni kwamba minutes za nyimbo zinakuwa chache. Kwa hivyo ndio maana tuna elaborate. Wimbo huu unaitwa Itengenezeni Njia ya Bwana. Sikiza tune yake ni 52 94 29 7. Sikiza tune chord ya wimbo Itengenezeni Njia ya Bwana. Samahani. Nasema hivi, Itengenezeni Njia ya Bwana. Sikiza tune chord 52 94 29 8. Utaka tamkumbuni shati haina me, ukitaka kumwona Mungu tengeneza njia yako, uache ugomvi, hasira, wivu, fitina, chuki ni mbaya, kwa nini ufe mapema? Hapa banaguza sana. We unapochukia mtu utapatikana alsas. I tell you this for free. Unapochukia mtu, huyo mtu hata pengine alikukosea na alisahau, anafuata maisha yake kawaida. Asante sana Masi Mwashigari, unasema I support you. Yes, support me, chukua wimbo huu wewe kwa skill tune 52 94 29 8. You say you love this, and also I love that you are following me. May God bless you. Even following me is a great support, because I am happy to see you. I have confidence knowing that someone at least is following. So, chuki ni mbaya, kwa nini ufe mapema? Ondoa watu moyoni mwako. Ondoa watu, hata kama wamekukosea, achia bure. Samehe bure. Adui zako wasamehe bure. Bure. Manake chuki ni mbaya, unakufa na ulcers, na yeye anaendelea kuishi. Watoto wako watabaki yatima, mume wako atabaki, mke wako atabaki mjane, mumeo pia baki mjane, maradhi, biashara zako zinakwama. Haleluya. So chuki ni mbaya, kwa nini ufe mapema? Kama kuna mtu ulikuwa umemweka moyoni mwako kwa sababu alikukosea. Mimi kuna mtu ambaye nilimpatiaga pesa ya kwamba ninunua shamba. Nilipoenda nikapata nyumba ishajengwa kwa ile shamba. Wapendwa, kusema kweli imeniumiza moyo sana. Paka juzi nikampigia simu nikamuuliza, "Hivi wewe unaona mtu anayeng'ang'ana kama wewe ndio unamdhulumu? Mtu anayeng'ang'ana kama wewe." Maana yake mimi hizo pesa zilikuwa 20, lakini kwa mwingine 20 ni pesa kidogo, lakini kwa mtu ambaye ana struggle, hizo pesa amefanya kazi miezi ya kuhesabu, hata mwaka kwa anaweka tu. Lakini nikamwambia mke wangu, wacha tumwachilie tu. Thank God, sasa naishi kwa nyumba yangu. I appreciate that. Bwana ameniwezesha wakati wa COVID, nimeishi kwangu. Lakini baada ya kulia kwa sababu
huyo bwana alikuwa amemlipa kabla hii pandemic. Karibu sana Francis Guno Butley. You are watching. May God bless you. Welcome because you are following. So, usiweke watu moyoni mwako. Chuki ni mbaya. Tengeneza njia zako. Tuendelee. Karibishe Yesu. Maisha ni mwako. Akutengeneze uwe kiumbe kipya. Tengeneza. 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 Unajua aliyenifundisha kuhubiri aliniambia, if your gospel cannot touch you, it will touch nobody. Aliyenifundisha kuomba aliniambia, if your prayers cannot touch you, it cannot touch God. Kwa hivyo wimbo huu kama hauwezi kunibariki mimi mwenyewe, I tell you, hata hauwezi kubariki. Hallelujah. So mimi personally, huu wimbo unanibariki sana. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na kila bonde lijazwe, kila mlima ni lazima ushushwe. Eti walisema amani kwa upanga, mimi natangaza amani ni kwa Yesu. Alimwaga damu tupatanishwe, Mhutu Mtutsi walipatanishwa, Jaluo Mkikuyu wamepatanishwa, Mbara Mpwani wote wamepatanishwa. Inanifurahisha sana sana. Sikiza tune code yangu ni ya wimbo huu, Tengenezeni Njia ya Bwana, ni 5294298. Hiyo ni sikiza tune ya wimbo Itengenezeni Njia ya Bwana. Wacha niende katika wimbo mwingine ambao unaitwaje. Wacha tu confirm kwanza kama iko. Twende katika wimbo unaitwa Ndoa Iheshimiwe. Hii ni albamu yangu ya kwanza ya maandamano. Wimbo ulioko ndani ni Ndoa Iheshimiwe. Sikiza. Ndoa. Hiyo sikiza tune yake ni 5294 297. Na watu wote ndoa iheshimiwe. Na watu wote. Na watu wote ndoa iheshimiwe. Na watu wote. Sikiza tune code 5294 297. Toke ya pale mwanzo bustani ya Edeni, Mungu alipomaliza kuumba ulimwengu, Mungu aliona si vema mtu awe peke yake, kampa msaidizi wa kufanana naye. Lazima ndoa iheshimiwe, malazi yawe safi. Na watu wote ndoa iheshimiwe. Na watu wote. Na watu wote ndoa iheshimiwe. Na watu wote. Kodi yake, sikiza tune yake ni 5294 297. Ni promote. Itakuwa vizuri. Usione kama alielewa mtini. Wazazi wake tunakuomba sasa, kijana mtunze msichana huyo, umpende ni nafsi yako. Upendo ndio nanga ya maisha katika ndoa. Upendo eh? Kabisa kabisa. Pasipo upendo ndoa haitasimama. Heshimiwe na watu wote. Ndoa heshimiwe na watu wote. Ndoa
watu wote, ndoa iheshimiwe na watu wote. Kina Yahe, mtu akishaolewa hata kama alikuwa girlfriend wako, yako na yeye imekwisha. Alikuwa boyfriend wako, yako na yeye imekwisha. Sikiza. Akiwa ametunzwa vyema na wazazi wake, tunakushauri dada, ni bwana wako. Sara akamuita Abrahamu bwana wangu, my lord. Mwanamke mwenye heshima anajua mume wake ni bwana, boss. Na watu wote ndoa iheshimiwe, na watu wote na watu wote ndoa iheshimiwe, na watu wote. Mwanamke heshimu mumeo, lakini mwanamume ampende mkewe. Maana kwa mwanamke msilete maneno ya kuwagonganisha, mnao mawazi alichounganisha Mungu, mtu awaye yote asitenganishe. Labda iwe ni kifo. Kwa hivyo kama iwe ni kifo, tenganisha ndoa ya wenyewe.